la tabu angati musa Nduge kaleta lubino Mashe tofu jimono Ikalata kumwene Ikalata biangati Nduge kaleta lubino Mashe tofu jimono Ikalata kumwene Andu ingi mwona ndunye Anangi tweni sifa Machoja mbingi jona Ya kwenda miyele kanyo Andu ingi mwona ndunye Anangi tweni sifa Machoja mbingi jona Ya kwenda miyele kanyo Mashamba kwando matona Nimi nambithi nasia Ikalata kumburatha Ekenda kalata kwa Mashamba kwando matona Chalenji la nisila Nimi ngetena muno Nikenda nye nikalo Mashaya sumona Chalenji la nisila Nimi ngetena muno Nikenda nye nikalo Mashaya sumona Kweli Didi betu Manyata kubwa Ulambithi, Professor Mwene kiwanza Jinai Mina Sawa Yose kumulike muta Mwene Udo Kazebe, soko yeta wa manyata. Niwezi yu manyata kubwa. Manyata kubwa? Ee. Eba hudi babu umete mbandi isu. Kwezi yu ni wazu. Manyata kubwa? Ee. Okay. Sawa, sawa. Ngalikozia masako. Ee. Hiniwezi, niwezi la omu ndu wakula zei. Yeah. Yu manyata kubwa, ngalikozia manyata kubwa. Yo, maybe wazome yu, wazome yu, wababu manyata kubwa. Okay. Kusoma nasomye, kusoma masoma wa nasomye kuma, ni musi nasomye mpaka standard 4. Term 1. Term 2 na ikati transfer. No kusome ya town. Pwendo weta waka bete. School weta wa Faras Lane. Primary school. Yuko kupe. Kuma standard 4 term 2. Zundia asome ya muzi. Nasome ye mta. Town. Yeah. Wamina wadhi wa high school. Na liko high school. High school na kwate ya. Baka form 4. Form 4. Kuma huyu okay. Nambe ya kwete man. Kwira wa kwete miangete. Kwe kime ya ramona. Kwa hivyo kati wana muzee. Muzee itazi ya thia kuyu. Kwa hivyo kwa kabana nune bangi yoko wa mandhondo. Mandhondo yu. Yu papi kwapu. Ne kala na brother kwa. Ni wawa mbose ya kajunzo wa mevya.
Wewe tu no elewa wala madhina bana butenge. Okay. Uh-huh. Wewe ya mekele tu yake tuna thina. Na saingo ke the anon onanyo zugulu. Twabinga nini pe oziendote ya mundu. Wewe usiwe ziendo yo tese ya mundu ndowe ngendoke na uma nyonga inga kimomjengo. Ngai bo zilingi 250 per day at least. Wewe the madhina manyi inga mundu kuya. Wewe tu 250. Na kuya wambo ya 150. Kwa wethe ya kwa mwethe ya nduko mwethe theana. Na wako kethe ya nenge maitaji maema inge mwono nenge ndiyo zukulu. Na adhike thane thuko miyake ya tuwe thaki ya tuwe nonele panga thuko miyanga uwa. Kethe nongu wangu endanga thuko manga uwa. Iyo like paso ngwa okweka za kia mwondo. Okay, sawa sawa. Yeah. Hivyo bina ye wa zoma baby. Betha hii mwela wathi ya mbeyo wizoma kana wathi wezie kwa mbeyata. Yo kweli wathi. Nemu nini vyo ni na miaka thandatu. Ya, thandatu. Ona neku wate nita nai nena. Kuambia miaka enabu. Jena ae mwethu kezi wa benga mudhugu mwondo ngoliga na yivinda yu. Bathi ilazi ya gata nita isi ya mwongi pita mwambi. Ea mwana kwa kakwea. Ndina wa nita isu. Yuwa ya na yivinda kwa ina wa itinanda. Ela ya sani. Ila ya diwuka. Na imu nena kitoloka anye na kila ngezi landele zi ya neto yu koma. Iya. Na yuwe pando pae ni inga toloka. Tumandeko. Ngambo yu tumandeko ni. Ehe. Na ipata atupio. Ehe. Na nye mwene ukindu na yuwe haki mdenu wakwa. Ehe. Yeah. Aya, yuwe sa kwetha auction is maybe yala wa transfer as good wengeje tauni. Mm-hmm. Maybe yuri auction ya wadhi bado kuko kwa hili hata. Yu ilana umana umakuwa ya noka town. Ehe. Wethe yeno ngwewa nena kintu kio nzugu manine. Ehe. Odhuu ni naethe wanye mwene, nina acti ya drama, na ya acti anye. Ukethe ya, nina organize anye naethe anisu usawo pia, ukethe ya kethe noko act. Nye mwene ni ngosola, nangandika kila tu odhikuweka. Uwethe ya tu ndutuwe tuandikete ya music nini festivals. Di naethe agwe pyo shairi na atuwa naethe unu. Kabisa. Na poka ulo tuende ni ilana wina lika high school. Ni form 2. Ino kia na nina mboi na gospel. Iya. Na lakina ina isi ya yoyo. Si ama yoyo gospel ke yoyo. So, wila no kia na kwate na likanga na ina no ka uu na likwa kanisa ni. Sa uko na eso palo kwa we. Iya. Eso palo kwa muambani. Igwira wa muambani. Eto mwa muambani. Na ila na umai ila na likile mutani. Iwa zaida yu. Mena tijuwa za kwa ketindo. Alatu tinta ni ya inge wethe ya tuwekate. No ngulika nanga mena. No ko une ko uka bete ne wete ondo aneza. Wewe na kuthine ye monopio. Na boyo nga ino weze wa maondo. Wewe wete ikala kwenu, to ikala kondu kwenu, wewe ikala kabila ninge. Wewe ya mwekuona. Wewe andio mezia. Nyagwa na kiana ngai na ngai ndevye. Mpeta ngo ko mndo ayo pando. Ne ndo pando nga kita yo ngo no na yo to. Pando no ko man leutish de uzunga na na ya kinga ya. Wembumye. Na ngai wogiye ande vya mbetanga kuwa. Na ande county nemusi. Mbapo ni Mololongo. The river. Umetaizu hivu nogie. Na mbao hasulwe mnyaka tele. Kabisa, ha? Nangangana. Otuilu wapu wangaiye so uko wambu milela. Ni wune zioka tuwa kwa tanamu na wita wakako. Kako? Mbae ni nagyoba. Na mletuwe siyo manana. Ama nwa mna ungo na bado mna wakwa sana wita wapol. Na nalikanga nona no kana mbio likanga no mbandi ni wethe anongo liko thio mbandi iko no ni ongo lika no thio kazizia no ngayo ngazizia ngai wa ugethe anongo ugo kinduje yoka kenguzi thio zija mbio mbumya kuya nini isi yake aba no si ambie ndo ngake kambani ibo no gie na igwa kindu chanzu kuma muno na papi ka bandu nezio tabia mpaka muna na oga kwa nezio murabia na moya pungu baba pikiwe aje ndio mezia no nilikile studio no ni rekodi nipo toki yotwe kalandi na mwea ekani andika ningu tuwe kandu nge mbati ine likebo wethe andia ina atunga pati wa jekamba jia ina atunga bati kulinga yeke ndundu na yuga kenduwa ite wethe ya bidi ye no lazi mwede wethe lazi na ino kie kwa yeyo album ya kwambe ipo no kie na atunga mbati isu na liga studio Hei kindo tichochu. Ok, sawa sawa. Kumu kweto kienza muyo? Kienza muyo? Ongi na o, Udi. Wah!
agianga. I was like, I'm going to go to the house. Na undu no na wange meye ndete na kwene ndete mbaya wa muno na ndiye zo bika bandu ngefanya kana ngedwa tita ya kikamba tita ya ne mu kama ku tweka ne myake ipinda yu ni kali gwe kala yula ne kali le mtani aka ota ni ni do linge myake la ne kali le mtani yo ninge ku kile la ne ewe wewe yo muzi okay ndiye ndo change na izi ne remain kwe da ne mu kamba okay sawa sawa bonge ba gwe wa mawendi manu Wazirozani wakule yuba wendi mando mundu tezi kikamba neza Ma wendi mando hai Nino kie weza hithia kimaisha Wethia natato isi ando Hithi ondetu wezo wana onatuke kalata Na we weundu wendete tamundu Na kwa ni undu nendete na longi pe undu wendete Na ndu isa mwea mundu mekalile Kila mundu wewe ya mwea Okay Yuno kie na isi ya nona Na isi ya nona wandu kulia undu mekitwe kalata Na zia gani nene mikalilezu ya ndonondo Wethi hape mundu uto nongangana Eka leta hakwa Lakini agendezi Ndiyeza ikalo yu nilie Kana nezo tuweka yu professor Wezile baza Dezi pala nezile teneva Hai kweli kweli Ngona shambiki ukumbea Moshi kia zi muna usi sana Ito wa Joseph Atibidi Angaliko zia ndungune Akambea maundu mesa wasawa Mitambo yukide nesa kabisa Hoke iza wasawa Yuu kata mba pale keliozua mawendi mando Kata tuweziwa kide kwithi ya nao Tuwa mbo mandanagu, volume 1 yagu Uwezi bibi, uzeo, yuwa record ya ngiada, yuku record volume 1 Kurecord, ndia itiyo mundu otethio Wendi wa mwene Isuni ya kwa nyemwene Na nyemwene, nina pe kindu na zasi ya Nduka hai kwa ati ando, uye kondo waku Ambawe wekine, waku eme light ando Ambawe mwene wambe yunga, ndu ando utege me ando Siwa wapika Kila kindu kika change. Pekino neza hakuwa zio kethi hai. Wezi ona moze bibiliane. Hakuli lio kweteki. Azio kwete ondata. Ewa ndata yuzi yuka mbomi lejande. Hajilizi kethi ona kwe mwe mundu. Wezi baane nguenda hai wewe inajau. Ya. Nikenda duyu ndi uko na kungo kapa wendi kwe hai. Nienda pekino nguenda hakuwa. Na echa angili jana. Na baane na angili 90. Ona kwezi ya gumi yendu webi na onenga. Nundu uko na nyemwene na ambete gara. Wambete kwe kalilia. Inambete kwe kalilia. Na kenge. Na mina nini Yesu. Kwa huyu video. Video yende na kwe kwa editing. Okay. Na hapa hili wawu. Nukia yunga miota mwona. Ya wewe denye titinde hae alama ondo maa. Tuya mandi. Tuya mandi na wemo mandi. Nwa hile ite ikala tamu mandi. Na tukendo tuwe kambala moko kile pinda. Kabeza. Na peki nduna ndao change. Nundu pe ondo wazani ito wakeo kuwa. Ukethe ayu mzani. Mundo ono mzani ya chono mundo wa kawaida. Uwane ata tethetwe. Ndepa ndoi. Yukiru chwe chono ndaweza hithia. Nino kana nini ngeja. Kenya ke mundo. Nini ita feelings ya kwa mwene. Na kila chumete ngone ya kwa. Ya. Ni chakwa. Ya. Na kila inaeleta nye mwene. Ndiye zotu yuka ngo kweta. Inaeleta ambaitha na ambita esukuma. Yes. Gabi kabando fulani. Kabisa. Okay, so wasa kata pa mbana ngile wadhi usu. Kata ndete siyo kithi wadhi ya nitama. Napa lati tono kwa ata wadhi wagu. Maybe be mundu kwa ita tendo neno na gu.